Karibuni sana, karibuni sana Maisha Kidigitali. Video iliyopita niliwafundisha makato tofauti ambayo yanatokea, inabidi uchaguaje wakala wakati wa kununua. Kama hapo huyo kuanzia shilingi moja paka ngapi, paka milioni moja na ngapi, unabonyeza buy, ana uwezo ku. Kwa hiyo kama mtu na shilingi moja hivyo au ni wakala ambao wananunua kwa M-Pesa nini. Kwa leo tunaenda kuuza. Kwa hiyo niwafundisha haya, kijani msiogope, kijani milioni 100 hiyo ni thamani ya Bitcoin. Bitcoin ina thamani zaidi ya milioni 100 na kitu. Kama unavyoona dola ina thamani kwa 2300 kibongo, lakini kwa Tanzania Bitcoin moja sawa, mtu akombea na Bitcoin moja ana milioni 100 na kitu, huyo milionea huyo. Kwa hiyo leo nimebonyeza hapo ni kuuza. Leo tunauza Bitcoin au wakala, hiyo alama ya kijani inamaanisha iko online au wanauza. Kwa hiyo ukiuza unapokea wewe kwenye muamala wako kwa hizo watu katikati, M-Pesa, Tigo Pesa, wakala watakwambia hapo. Mimi ne, unapokea kwa M-Pesa, mimi kwa Tigo Pesa, hivi Selcom Company vyote. Kwa hiyo hapo huyo ya thamani 1000 paka 100 hiyo ndani yake ndio uwezo wake. Hapo at least ya shilingi, kwa hiyo kuanzia shilingi 0 hivyo hivyo unabonyeza sell. Kwa hiyo kwa unaona 10 paka hizo ni thamani tu ya hiyo katikati ya kijani. Ni thamani ya. Kwa unaposhuka chini thamani inapungua. Kwa hiyo ikipungua ukiuza unapata hela kidogo. Kuna makato. Kuna makato. Utapata shingapi, wewe utapata shingapi, inabidi uwe na shingapi kwenye BTC zako. Kwa leo tutaona jinsi gani unatakiwa kuchagua wakala vipi, wakala wa juu kabisa au wa chini kabisa ambaye utapokea hela kwa makato madogo. Kwa makato madogo niliwaambia wa juu kabisa, hata kwenye kuuza wa juu kabisa ndio yuko vizuri kuliko wa chini. Unavoshuka chini ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima awe na kijani ujue yuko online. Na kwa hiyo huyo 50 paka milioni 20 ukiona hapo, huyo ana uwezo wa kuuza 50 paka milioni 20, anakuuzia kwa M-Pesa, Tigo Pesa. Kwa hiyo wewe huyo una Bitcoin, unauza Bitcoin, ana uwezo wa 50,000 paka 20. Wewe una Bitcoin zako unataka upokee kwenye M-Pesa yako au kwenye Tigo Pesa au Airtel, ndio hapo. Kwa hivyo tunaandika sabani, tuandike milioni 50 kidogo, ambayo itakuwa maana huyu no milioni 20 kataa. Huyu ana uwezo wa milioni, kuanzia milioni 50 paka milioni 20. Amini 50,000 paka, I'm sorry, 50,000 paka milioni 20. Hiyo inabidi ujue hapo trade limit yake kwamba na uwezo gani. Hiyo naona 50,000 nimekubali. Kwa hiyo 50,000 nitapokea shilingi ngapi? Nitapokea shilingi ngapi? Unaelewa? Nitakatwa shilingi ngapi? Unachoandika hapo unapokea hicho hicho, samani. Unachoandika hapo unapokea hicho hicho wakati wa kuuza Bitcoin zako. Utapokea hicho hicho, hakisha unapokea hicho hicho. Lakini huku Bitcoin yangu nitaacha shilingi ngapi? Yaani watanikata sana au inakuwaje? Kwa hiyo wajuu kabisa, tumejaribu wajuu kabisa. Tuone kwenye Google, hapa tuna Google. Yaani ukigoogle unapata majibu moja kwa moja. Kwa hiyo hapa Bitcoin zangu nitaziacha nyingi au ndogo, watanikata sana au kidogo? Hebu tuone hii kwa Tanzania shillings ni shilingi ngapi. Okay. Umeona hiyo? Nitapokea 50,000. Lakini wenyewe wamechukua shilingi 49 tu. Kwa hiyo wenyewe wamechukua hela ndogo. Kwa hiyo ni faida nzuri. Yaani haina madhara. Haina. Hata ukishuka chini wengine wanaongeza zaidi makato kwenye akaunti yako. Unaelewa? Kwenye akaunti yako wanaongeza zaidi. Kwa hiyo hapo hiyo thamani ambayo mimi nitamtumia yeye itakuwa ndogo, lakini mimi atanitumia kwenye M-Pesa yangu, atanitumia au Tigo Pesa au akaunti yoyote atanitumia 50,000. Kwa nikishuka chini zaidi, yani yule wa kwanza kwenye local Bitcoin wa kwanza ndio ana thamani kuliko wa chini. Kwa huyo unaona hapo kiwango at least 100,000. Kwa tunataka tuanze 50,000 kidogo, 50,000 tuongelee 50,000. Kwa tunatafuta mtu mwenye kiwango. Kwa tunashuka chini. Unaona wakala huyu anapokezea, wewe unapokea kwa M-Pesa, kwa Tigo Pesa, unapokea kwa nini? Safi kabisa. Haya, huyu 10,000 mpaka milioni 9 tujaribu huyo. Na yuko online na kidoti cha kijani. Tujaribu, na unaweza kupokea kwa M-Pesa, Tigo Pesa, ya Telmane, utapokea. Tunataka 50,000 sisi bwana. Nataka 50,000 kwenye simu yangu. Hiyo ndio kuuza Bitcoin. Kuuza Bitcoin zako, zimeongezeka thamani, labda Bitcoin zako zina thamani sasa hivi, zina uwezo, umeelewa?
lakini huyo anaonekana yuko online mark cha kijani juu ya jina lake pale yoka body made ya check ni cheusi, kwa hiyo huyu atakuwa amelala huyo. Anyway, tunajaribu kujifunza. Kwa hiyo nitakato shingapi? Nimeweka 50 yangu hapo. Mweke 50 yangu kabla sijachati naye, sijaongea na mke hapo, lazima uchati naye, write a contact message hivi na hapo kwenye box hilo utaongea naye. Kwa hiyo tujaribu hiyo. Kwa hiyo mimi nitapokea shingapi? Nimeshuka chini. Nimeshuka chini na jaribu kuangalia nitapokea shingapi. Maana unaposhuka chini lazima makato yanaongezeka kwenye akaunti yako ya Bitcoin. Umeona huyu nimepokea shilingi ngapi? Watanikata shilingi ngapi hapo? Watanikata kama 1600. Yule kule wa kwanza kunikata kitu. Nimeibadilisha, kwa hiyo mimi nitapokea shilingi ngapi? Nitapokea 50,000. Lakini kumbuka kule ameshanichaji 1600. Yule wa kwanza ilikuwa 49, kwa hiyo sikuchajiwa tena, ilikuwa faida. Niliuza kwa faida kweli kweli. Hapo ndipo tunaona utofauti wa mawakala. So kila wakala tunaoona kwenye Local Bitcoin, hata kwenye kununua, mkiangalia video yangu nao nimewaelekeza hivyo hivyo kwenye kununua, jinsi ya kuchagua, wa kwanza kabisa ndio yuko safe zaidi kuliko wa chini. Unafushuka chini makato yanaongezeka kwenye Bitcoin yako. Hapo ukiuza utapokea hiyo 50,000 yako. Na uwezi kuuza kama una Bitcoin zako. Tayari Bitcoin zako ulishazinua, zipo hapo ndani. Sasa unataka kuuza. No. Tushuke chini. Yaani tunajifunza ili mjue kwamba sometimes sio kila wakala unanunua. Ona huyo wa kijani. Kijani hiyo inamaanisha iko online. Kijani, mtu akiwa kijani inamaanisha iko online jamani. Kijani inamaanisha iko online. Hicho ndio unatakiwa kujua. Kwa hiyo mimi nitaka nishuke chini niuze nione shilingi ngapi. Kwa hiyo hapo natumaini tumemaliza. Tumeona. Sasa tuone kwenye Paxful. Kwenye Paxful bwana huwa wanatupa majibu hapo hapo, lakini kwenye kuuza, sasa tunauza Bitcoin kwenye Paxful. Wale ambao wana wallet za Paxful, afu Paxful bwana, umesikia, kama unataka sarafu aina ya kidigitali yoyote ile, unataka kuiuza. Unataka kununua sarafu ya kidigitali yoyote ile. Ona M-Pesa, nachagua M-Pesa maana MTB. Ukiwa na nchi yoyote Paxful bwana ipo huru sana. Mtu yoyote anaweza kuuzia kitu chochote kwa Bitcoin. Unachohitaji wewe. Kwa hiyo nitawafundisha huko mbele. Aya, tuchague na huyu wa juu. Tunauza na Bitcoin labda kwenye hii account, nauza kwenye Paxful, inakuaje? Huyu nimemchagua huyu wa kwanza kwenye list kabisa. Maana niliwaambia wa kwanza ndio wa muhimu. Wa kwanza ndio ana makato madogo kwenye Bitcoin zako. Ukisema ushuke chini bwana, ngoja niamue nichague huyu hapa, unakuta hiyo nyekundu, msishangae kusikana kwenye wallet yangu itakuwa. Kwa hiyo hicho ndo kiasi nitakachopata huku pembeni huku. Mimi hapa nikiuza napata 50,000 bwana, nataka nipokee 50,000. Hiyo ndio siri ya kuuza. Kwenye kuuza ukiandika pale thamani ya ile, ndio unapokea hicho hicho. Lazima ukutumie kwenye M-Pesa yako au kwenye Tigo Pesa yako hiyo 50,000. Yeah, hiyo nitakaeni. Kwa hiyo mimi nitakatwa kama shilingi ngapi hivi, utapiga mahesabu mwenyewe. Maana tunachukua hii tunaenda kuisearch kwenye Google. Hebu kwenye Google ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi yani? Mimi hapa nawafundisha wakala wanakata shilingi ngapi, au wallet zenu zinakatwa shilingi ngapi wakati wa kuuza. Umeona huyu 50,000, kwa hiyo 100 kwa gharama hapa itakuwa 128. Maana mimi napokea 50,000 lakini wananikata kule 128 kwenye wallet yangu. Na natumaini hapo mmeangalia huyu wa kwanza tumeonyesha. Kati yule kwenye Local Bitcoin wa kwanza tu alikuwa 49. Kwa hiyo ilikuwa shuke chini zaidi. Maana hii Paxful nayo kimataifa zaidi. Lakini makato yao bwana ni makubwa sana, fees zao huwa ni kubwa sana. Lakini inabidi ujue kwa style hii utajua. Utajua hapa nimeumia, hapa sijaumia. Sio unaenda kufanya trade au ujui kama nimeumia au haujaumia.
Tunaenda chini kabisa, tunaangalia hapo. Tuko tuangalie tuweke 50 labda. Nitalipa Bitcoin ya shingapi? Mimi nitapokea 50 lakini nitamlipa Bitcoin ya shingapi? Nitamlipa Bitcoin yenye thamani ya shingapi? Ujui hapo nimekatwa kabisa Bitcoin zangu huko nyingi au ndogo. Tujaribu. Yule huyu wa kwanza kabisa juu alikuwa kwenye listi wa kwanza. Ameonyesha ilikuwa shilingi ngapi? Ilikuwa 50,100 na kitu. 50,128 hiyo hapo ndio ilikuwa wa kwanza kabisa. Kwa hiyo ananipa 50,000 kwenye napokea kwenye hela yangu. Maana unauza Bitcoin zako, una Bitcoin unauza, hii sio kununua Bitcoin, hii unauza Bitcoin zako unapokea kwa hela. Kuna issue hapo, najaribu kukopi na kupaste kule kuweka kule. Wewe badilika ghafla. Tukawa nafundisha ndo maana ina nili tokee ni stock kwenye page nimalize hapa hapa ni. Kwa hiyo Paxful kama unahitaji vingine ingawa tofauti ya Paxful na Local Bitcoin wallet hizi. Wallet nishawaambia ni wallet hizi ambazo wanatumia ku exchange, zingine zinatumika kubadilishana, kuswap, umeelewa ku Bitcoin. Kwa hizi wallet mimi napenda mtumie hizi Paxful na Local Bitcoin nazipendia. Kuna zingine za kuhifadhia, nitaonyesha zingine ambazo utakuwa unahifadhi Bitcoin zako za aina sarafu za retail yenye tofauti. Nimetaka kwanza nionyeshe hizi ambazo ni common zaidi, ambazo zinapendwa na watu wengi zaidi ili mtumie wengi. Haya, tutoka nibadilishe hapo, nitakuonyesha itakuwa shilingi ngapi. Naona hapa nimeandika vizuri, umeona sasa. Huyu amenikata 5000 yangu nzima na 600. Huyu wa chini kwa sasa natumaini hapa mmeelewa. Ukiuza unajuaje makato yako vipi? Paxful amenikata kiasi hicho. Jamani, msahau kusubscribe, msahau kufanya notification, mjifunze. Mimi nataka niwafundishe basic things ambazo mnatakiwa kujua kwenye matumizi ya Bitcoin. Huko mengine nitawafundisha jinsi ya kuwekeza, unajuaje umepata faida nitawafundisha. Kwa hiyo msahau kusubscribe, msahau kushare video zangu, msahau kufuatilia, fanya notification ili kila video ninayotupa kwenye channel yangu naipata. Kwa hiyo wako wengi chini, kwa vile nimechagua M-Pesa, list iko nyingi, naweza kuchagua chochote. Yaani kuna chochote hapa naweza kupata, nipokee kwa njia gani unapatikana. Na uzuri Bitcoin hamna wizi. Ukifanya wizi ndio unafungiwa. Kuna mambo makubwa sana unaweza kufanya. Pata picha, unadili na mtu ambaye umjui lakini anafanya biashara kama ilivyo. Unaona vyote hivyo unaweza kupokea. Kwa una Bitcoin zako unaweza kubadilisha kupitia vyote hivyo. Una Bitcoin zako unataka kupokea labda sarafu gani? Kwenye Paxful inawezekana, na Bitcoin zangu nataka nipokee kwenye hichi inawezekana. Kwa hiyo tunafundishana. Jamani, naomba muangalie video zangu, ziko nyingi tu, ndogo, naomba mziangalie mara mbili mara tatu ili mjifunze, ili msikosee, msifanye makosa mengi katika. Na mfuatilie page zangu, nitakuwa naweka tips ambazo mnabidi mfuatilie ili msifanye makosa katika kufanya trade au katika kufanya mabadilisho ya Bitcoin na vitu vingine. Sasa hii ndio nilikuwa nafundisha, hii ndio jinsi ya kuuza. Unaelewa jinsi ya kuuza Bitcoin zako? Una Bitcoin zako, una hela yako ambayo iko njia Bitcoin unataka kuuza, hivi tunawafanya. Karibuni sana na nitatuma video. Naomba muandike comments kama kuna tatizo, mniandikie, mimi nitaweka video zaidi. Asanteni sana. Bonyeza link ya video yoyote ambayo nimeelekeza. Unabonyeza kichwa cha habari hapo. Ukishabonyeza, unabonyeza neno la blue hilo. Kwa hiyo hapo utakuwa umeingia kile ambacho nimeelekeza. Kila video ina link yake kutokana na maelezo.